Kama unafanya kazi mahali fulani na unaona yule mwenye hiyo kazi anakata kulipa mama anakwepa kulipa ushuru, wewe tuambie. Kiona nitakuambia. Lakini kuna mtu mahali anasema wewe si president. Ni nani? Siku gani? Mahali gani? Nilishangaa na tuko tu na wewe. Hakuna rais mwingine wa Kenya, ni mimi. Si ndivyo? Continue. Mnasema tuendelee kukopa madeni ama tukusanye ushuru. Tunasemaje? Zienu. Mnasema tuendelee kukopa madeni ama tukusanye ushuru. Takataka hiyo na uje na. What? What did you say? Takataka hiyo na uje. Mzee Mwai Kibaki, wakati alichukua usukani, tulikuwa tunakusanya ushuru bilioni 200 kila mwaka. Bwana, bwana, watu si wajinga. Ni mafiti na ya kusema ati tushindane, tufanye nini. Mashindano ya kisiasa sio uadui. Mimi nimeshindana kisiasa na Raila. Mtashindana alafu itakwisha. Itakuwa siku moja.